Hii inaitwa kata ya Umwe. Ni kata ya mjini Rufiji. Ndiyo kata ambayo inalea Ikwilili na Mgomba. Ni kata ambayo ukicheza vibaya bala. Lakini naamini na mimi pia leo nilikuwa sitaki kuongea kabisa kwa sababu nilishakuja sana kuongea na watu wa Umwe. Lakini kwa sababu maswali yameulizwa mengine yanahusiana na maswala ya wilaya, inalazimu niajibu. Mheshimiwa, nianze kwanza, aliyeuliza swali ni katibu wa UWT wa kata ya Umwe kama sikosei. Kipiki na baskeli zilizotolewa na mheshimiwa mbunge alisema, na mimi nilisema, na kamati ya siasa ilisema, katibu yoyote wa chama lazima akashirikiane na jumuiya zake ngazi ya kata na ngazi ya matawi. Wanapoomba vifaa kwenda kufanyia kazi wapewe. Katibu wa jumuiya wa UWT wazazi vijana aliyeomba vifaa hivyo akanyimwa, aniambie hapa leo ili huyo aliyemnyima tumchukulie hatua. Swala la simu, Mneki alitoa ushauri, yeye alinipigia simu mimi baada ya wilaya ya Rufiji kuwa ya mwisho katika usajili, akanipigia simu mimi kunipa mawazo, nenda kawaombe viongozi wako vitongoji vijiji wa kuchangia angalau uwe na simu. Watu wa Umwe nilikuja nikawashukuru. Katika simu tatu tulizonazo wilaya ya Rufiji, simu moja imetoka Umwe, na simu hiyo inasaidia kata ambazo zingine hazina uwezo kabisa. Lakini michango hiyo imetolewa kwa kila tawi. Kila tawi lilitoa shilingi 1,030, 1,020, na wengine hawakutimiza ahadi zao. Na wengine viongozi wa jumuiya ngazi ya kata hata senti 10 hawajachanga. CCM oye! Mimi ni katibu wa wilaya ya Rufiji. Ninajua mambo mengi ya wilaya ya Rufiji. CCM oye! Kwa hiyo simu ipo mheshimiwa, na inazunguruka, na anayefanyia kazi ni katibu wa vijana wa kata ya Umwe, anaitwa bwana Mpoki, na ndiyo anayezunguka katika kata ya Umwe na anakwenda kata za jirani kwa ajili ya kusajili wanachama. Tunakushukuru mheshimiwa Mneki kwa wazo lako. Watu wa Umwe wametekeleza, Mungu awabariki kwa moyo huo kwamba amemaliza ahadi zake. Naamini kwa upande wa chama kwa kata ya Umwe, mbunge amemaliza ahadi zake. Aliwaambia atawapa baskeli makatibu wa jumuiya au makatibu wa chama na pikipiki. Ametoa. Lakini pia aliwaahidi kununua kiwanja. Huu ndio uchokozi ambao huwa mnauanza. Yaani uchokozi ambao katibu akitoa vitu ambavyo anavijua yeye, tayari mnavibeba kuvipeleka kwa wale wanaowatuma ili mchokoze. Lakini mimi nitasema ukweli. Na siku zote mimi niko kwenye ukweli. Mbunge alinunua kiwanja. Baadhi ya viongozi wa kata waliuza. Na mbaya zaidi, kiwanja hicho walikinunua barabarani. Na kiwanja hicho baada kukinunua barabarani, kikapitiwa na barabara. Walivyokuwa hawana aibu, wakamuuzia na mtu mwingine tena. Yule mtu akiwapigia simu, hawapokei. Najua kila kitu. Sema mwingine unawaumiza ambao huwa wanatafuta kuambiwa ukweli. Na mimi nasema ukweli. Sasa kwa sababu mmeanzisha, nitafuatilia waliouza kiwanja hicho. Waliouza kiwanja hicho. Na waliemdanganya mbunge kununua kiwanja barabarani. Tumezoea kufukuzana kwenye vikao. Safari hii tutapeleka mapendekezo mkoani, tuwapeleke polisi na mahakamani. Mnakaa kwenye vikao huko mnajadili, alafu mkija hapa mnauliza kwa kutegea, wakati mnajua makosa mnayo. Viongozi wengine sisi tumeumbwa na kaba, tunakaa tunavumilia. Sisi mwenye haina migogoro ngazi ya kata hata kidogo. Kata ya Umwe ina watu waliopandikizwa kuja kukihujumu chama. Wanakaa nje, wanakaa vikao vyao, wanatengeneza kukicha kata ya Umwe.
kila kukicha. Leo kuna jambo hili, wakiona kiongozi wanazua jambo hili. Alafu kuangalia, wamepoteza vitongoji vingi, wamepoteza kata. Hawajadili maswala ya kukomboa kata, hawajadili maswala ya kukomboa vitongoji, wanajadili kuwasema watu. Na 100% ndiye mawakala wa wabunge. Ha. Sasa niseme neno mbele ya viongozi wa mkoa, jumuiya za chama, mara kila mara nasema fanyeni kazi zenu kwa mujibu wa kanuni, fanyeni kazi zenu kwa mujibu wa katiba ya CCM. Mnaacha kufanya kazi zenu, mnafanya kazi ambazo haziwahusu. Tutawatoa. Hatuwezi kuendeleza vitu ambavyo kila siku baada tuijenge umwe ni maneno. Tuijenge umwe ni maneno. Ni aibu. Ujumbe wa sekretarieti wakata, kila kitu unakijua, unakuja kukiongea mbele ya viongozi hapa kutengeneza vitu ambavyo havipo. Si vizuri.